kiburi. Kubandwa mwamukulinzi ndani na kiburi. Na akasema hivi. Na bolari. Abaluya. Abaluya banje. Yeni, nataka mwini. Ulire. Alisema hivi. Abaluya. Alisema abaluya. Nataka mwini jibu na nguvu. Abaluya. Abaluya. Mwetu tuye. Mwenye nyeke. Abaluya. Abaluya. Mwetu tuye. Mwenye nyeke. Nasema hivi kwa toto wa Nairobi. Abolari kubana wa Nairobi. Yongozi wenu hawa. Viongozi benyuma no. Tafadhali mnyenyekee. Basi mwika hasi kubo. Maneno ya chu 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 kwa viongozi. Viti na kwa viongozi mureke. Mumegombanisha viongozi hata kukunona imekuwa shida. Mumegombanisha sango kome na sema ni kuna. Unasikia maneno kidogo unasikia. Mwanga viti na mwanga kama hii. Wanasema haleluya. Mwanga wa mwanga. Inasema mtume alisema abaruya mfanya nini? Mwetu tu ye. Kanda kwa maneno mengi. Shaza manji tawe. Anaingia kwa kazi yake. Rasmi. Kazi hii. Kazi no. Nambari ya kitambulisho, sema namba yako.
Mtoto wa fulani. Mtoto wa Arukoje kutoka Simba. Mchukuo fulani. Naahidi ya kwamba kwa moyo wangu wote na kudhibitisha ya kwamba nitatekeleza kazi ya mama kaunti ya Nairobi kwa ukweli, kwa hiari na kwa bidii katika huduma ya kanisa na Green Yellow Cross Church kama mama wa kaunti, kama mama akaunti wa kijiji cha Nairobi County, tawi ya Nairobi County, jinsi ilivyotekelezwa na kanuni za mafundisho ya kanisa letu, bila hofu, shauku, upendeleo au tata, na kwa hiari, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mtu mzima mwenye akili, fikira timamu, sitakubali kuteseka kwa kanisa au washiriki chini ya uongozi wangu kwa vyovyote vile, kwamba maoni ya kanisa inaweza kuwa kero ya kuikeuka maadili ya sheria ya agano. Ee Mwenyezi Mungu, unisaidie. Tumpigie makofi. Gari ya mundu kalamba iricha yaera munabo moshimana unama ulira ulirema kashira wambaka na obola Okuha mundu zare diamboso musaba Nukuha Paul Malimo Nukuha inyota yukuranga uliroba Murumwe rija sionga maikuba Lola digari yukuba lindi madikutuka Mama uno imberi wawa Kaundi ya Nairobi Imberi wawa Kudama anuda Ibukali madikumudambula Imadikummanya Umeta ya bulamu Kudama anuda Kudama anuda Kudama anuda shauku, upendeleo, au tata, na kwa hiari
na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mimi mzima mwenye akili na fikra timamu sitakubali kuteseka kwa kanisa au washiriki chini ya uongozi wangu kwa vyovyote vile, kwamba kwa maoni ya kanisa inaweza kuwa kero ya kukeuka maadili ya sheria ya gani. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. Makofi. Gari ya mundo ya langwa yerecha Gari ya mudafu mutibana Mudafu ulira omulire Shajira wambakana ulafu Gari sina Osade Sangele hapa nyasaya wanyele vyo siri tukutia kalero imbeli wawo. Muda murambi nyasaya achango umarikutuka. Nyasaya mwere kaundi ya Nairobi imbeli wawo. Imbeli wawo. Hare durla huliwa wali nubanki. Kono muna manibu nula ambalu chenda. Dike alibu sumiza mkuma yaka. Kela tuka na kela koleha. Ubudama anuta. Kuli wali nubanki. Kulondi fire. Kuli zingawa handika. Ubudama anuta. Hile mbeji beo. Kwa kuchu sana. Akofi! Tuko na mzee mwenye kusema mwenye funguo za Nairobi, mwenye town ya Nairobi, mwenye county ya Nairobi, anayemiliki wa mama na anamiliki na wazee. Huyu ataitwa county overall chairman, county overall chairman Jackson Pretty Bihutu. Wapi hao wasee? Usambe na hiyo haya. Karudia vile nasema, sema mimi ndani ndani. Ah, mimi Jackson Pretty Bihutu. Nambari ya kitambulisho 7866796. Mtoto wa fulani. Mtoto wa Isaka Bihutu. Mchukua fulani. Mchukua mshoka ni? Naahidi ya kwamba. Kwa moyo wangu wote. Nakuthibitisha ya kwamba. Nitatekeleza kazi. Ya chairman wa county. Ya Nairobi. Tawi ya Nairobi. Jinsi ilivyo elekeza. Na kanuni za mafundisho kanisa. Letu bila hofu. Shauku. Upendeleo. Au tata. Na kwa hiari. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi ni mtu mzima. Mwenye akili. Na fikira timamu. Sitakubali. Kuteseka kwa kanisa. Au washiriki. Chini wa uongozi wangu. Kwa vyovyote vile. Kwamba kwa maoni ya makanisa. Naweza kuwa kero. Na kugeuka. Maadili ya sheria ya kanisa. Mwenyezi Mungu. Nisaidie. Makofi na nduru. Gari ya mondo ya langwa irika. Gari ya mulavu mushibana. Mwala ulira. Omulema. Chatira wambabana. Yeah.
msemaji wa kaunti, msemaji wa kaunti anaitwa County Branch Speaker, Branch Secretary Muslim Boniface Lunalo Kaboko. Basi tuna barua mbili za kungoja Eastland na kuna barua ya kungoja Southland. Eastland itakabidhiwa kiongozi wetu ambaye anaongoza Eastland. Hii ni branch registration certificate for Eastland Mission ambayo watapewa, watakuwa wanaweka kwa kanisa yao.
basi wapi viongozi wa Islam? Yes, ambao ziko hapa simama hapa. Sande Yehova Nyasaye mutakatifu santifiketi mbeiwa alendi bukanga babeno buyanja kudama noda sunguluku kumi na roho nyasaye. Haya, kuna Southland. Southland wapi ya kuhanda huyo kaungware upande hiyo? Yes, wapi hiyo basi mupatiane nafasi yako, msonge nyuma. Tunataka kuita watu wafuatao wapee barua zao. Nilipungukiwa na pesa, ningekuwa zote ningeliweka kwa frame, lakini nitaomba wale ambao tunawapatia hizi barua mwende mweka kwa frame na mweka kwa nyumba zenu, na zitaweza kuwasaidia. Songa nyuma kidogo. Asongeni nyuma mtu wa kwanza. Squeeze kidogo. Anaitwa Crispinus Chisia Msemendi. Yeye ameteuliwa kama missionary ama county youth director. Wapi Crispinus? Wapi yeye? Johnson Okombo Okwaro. Yeye ameteuliwa kama deputy director of entertainment headquarters. Na yeye ni county funeral controller, mambo ya matanga ni kwake. Afuata yeye. Johnson Okwaro. Wapi Okwaro? Wapi Okwaro? Wapi Okwaro? Arabu. Wapi Tiamusaki? Pole pole. Moses Ambaso Msaba. Missionary. County treasurer. Moses Ambaso. Moses Ambaso. Evelyn Atieno Akongo. Evelyn Okongo Atieno. Evelyn. Ako wapi? Yeye ni county organizing secretary wa hiyo county. Samuel Tabu Tindi. Samuel Tabu Tindi. Yeye ni kuhani wa umoja. Wapi Tindi? Wapi huyo? Vincent. Wapi hiyo barua hii? Samuel Tabu. Wapi Evelyn? Evelyn yuko. Evelyn yuko wapi? Patia yeye. Alafu Vincent Sabai Engosangwa. Yeye ni Sayoni Music Coordinator. Yeye si wa Nairobi, yeye ni mtu wa wapi? Headquarter. Tika bwana. Asikuje kusumbua Nairobi, yeye ni uongozi hapa. Yeye kazi yake ni mkubwa headquarter. Wapi akitambulisha? Tambulisha Samuel kwa. Murudi Nyambuli. Tambulisha Samuel kuna. Murudi Nyambula. Kerera bana, kerera bana. County Senior Priest. Vincent Savai. County Senior Priest. Yo yo. Vincent Savai. Sindalao Sulubembe Asiono. Uko wapi huyo? Lubembe. Huyo ni mtu wa Naivasha umoja. Patia, wekea kiongozi akaenda taenda tampatia. Lubembe sio. Salome na Liaka. Yeye ni wa Naivasha pia. Laba na Nyango Echesa. Huyu ni mtu wa St. Andrews GYCC. Wapi yeye? Elizabeth Ayeta Mia. Laba ni Echesa. Elizabeth Achia. Laba ni Chesa. Njoo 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 kuchesa. Kuja kuja. Squeeze kidogo, squeeze kidogo. Songa nyuma. Nyambalale. Pamoja na Elizabeth. Nyambala. Mia. Ebe ya Nyambala wewe. Elizabeth, Elizabeth. Nyambala. Nyambala. Yes. Elizabeth. Ah, Julius Chirovero. Ikumiru. Chirovero ikumiru. Julius. Huyo. Huyo ni debut wa Briti. Yes. Debut. Kwa kiongozi wetu wa county wa kutoa mashauri. Michael Chihinga Uruma kuhani. Bonvenza Charles Wandera. Bonvenza Charles Wandera. Huyu ni missionary Uruma. Kizito Makomo Siaba. Charles Wandera. Charles Wandera. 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 Aya. Wikirifu Chamandwa. Wikirifu Juja Kambu. Wapi wa Kamburu? Elizabeth. Elizabeth. Uende hapa, ukiitwa kama uko hapa, unaenda hapa uombewe. Kamburu, nani atachukulia Kamburu? Nani atachukulia Kamburu ama nirudi nayo? Enda huko, si uchukulie nyuma. Enda pale. Emilia Tieno Duor. Wapi huyu?
Emily Atieno Oduor Wapi huyo? Ruiru. Ruiru. Temwanda, nani huyo? Ruiru. Mama Kuhani Ruiru. Huyo. Godfrey Nabanga. Wapi Godfrey Nabanga? Mwangaza Huruma. Na Clifford Matasio. Makongo. Matasio leo khaba. Matasio Makongo. Matasio. Youth leader Baraka. Youth leader. Matasio. Michael Shihinga. Oh? Michael Shihinga zi merudi mara mbili. Mara mbili. Hebu kwanza. Ndio hadi kokoje. Ndio kwanza. Timothy Ambako, huyu ndio controller wetu wa roho kwa kaunti ya Nairobi, controller wa roho kaunti ya Nairobi. Cyrus Kutei, assistant branch secretary, personal assistant wake general commander. Christina Chitambuli, Mushirwa. Chitambuli, Mushirwa. Women head missionary, mama controller, Huruma. Wapi yo Chris? Family, Kea, Christine. Ahutu. Atembeli. Ahutu. Wapi yo Christine? Christ Biafra, Kuhani Biafra. Kea, Jane Akisa, anatoka Teso South. Jane Akisa. Wapi yeye? Yeye ni mama missionary. Na yeye ni county women recorder. Jane Akisa. Mutasaidia kwa kazi ya mama president wenu mufanya kazi vizuri. Jackie ni tuachi. Amkaka ni tuachi amkaka. Jackie. Jackie. Hapo. Ako wapi? Yuko. Na mbokora. Na yeye ngine. Wapi yeye? Ya huyo. Ni ya matasio. Ya matasio. Yuko. Chakri. Haya. Museti Murama. Museti Murama. Simprosi Museti Murama. Ayuko. Mama Mission. Mama Mission. Simpros. Alafu. Simprosi yako wapi? Hapo. Simpros. Alafu. Kuna mama ambaye amechangia sisi sana. Hata kama yuko hapa, hako ngambo. Huyu mama wamemutusi sana. Anamuita yeye ni single lady. Tunapokuwa na michango, yeye utoa 10,000, utoa 30,000. Huyu mama, yeye ni mama youth cost, na yeye ni women controller, kule headquarter. Jacqueline Adhiambo Ambare. Nani anamchukulia? Alafu, wapi na Margaret Hasoha. Leta hiyo. Mama wake. Huyu alipoteza kitambulisho yake na akaomba tumureplace kitambulisho yenye iko na yenye haina signature mjue hiyo kitambulisho ni bandia. Kitambulisho yenye iko na signature ndio hii. Anaitwa Zion Women Treasurer Margaret Kasoa. Haya maombi tembe. Rande la angwa niruji. Rande la angwa. Oh, my dear, Wewe, goja kwanza. Link.
Wewe. Haya, wacha tunamalizia. Ningelipenda kuwapatia update. Ninyi